This interview broadcasting is brought to you by Lusatech Pro. Capture the magic of a big day. Ndugu watazamaji, tunaye mbele yetu kiongozi wa Chadema ambaye ni katibu wa Chadema kanda ya kaskazini, ndugu Amani Golugwa. Alipata nafasi ya kuja kutembelea Uingereza akiwa amepata ukaribisho wa chama cha Conservative Party ambacho kulikuwa na mkutano wake huku UK. Kuna mambo mengi amejifunza, lakini afadhali tuweze kumkaribisha tuweze kusikia ni kitu gani hasa ameweza kuja kujifunza katika safari yake ya Uingereza. Karibu ndugu Golugwa. Asante, nashukuru. Nimefika Uingereza kuhudhuria mkutano wa Conservative Party, chama rafiki na Chadema, na kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Ulikuwa ni mkutano mzuri mkubwa na umeonyesha jinsi ambavyo Conservative Party ime progress. Jambo ambalo kubwa wamekuwa wanalizungumza kwa kujirudia sana ni kwamba walirithi deficit, deni kubwa sana kutoka kwenye serikali iliyoachwa na Labour, na ndilo ambalo wamekuwa wanakimbizana nalo kulimaliza, pamoja na mambo mengine mengi tu ambayo kwenye mkutano walikuwa wanaeleza. Lakini jambo kubwa ambalo pengine naweza kulisema ni kwamba nipata fursa kukutana na viongozi wakuu wa chama cha Conservative, Honorable Grant Sharp. Tulikutana naye na kuwa na mazungumzo. Nipata pia fursa kukutana na baadhi ya mawaziri, Honorable William Hague, British Foreign Secretary, kukutana pia na Honorable Justin Greening kutoka International Development Office na wengine wengi tu. Na kwa kweli kama chama imetupa fursa nzuri ya kubadilishana mawazo, lakini pia kuendelea kuimarisha mahusiano yetu kati ya chama na chama, na kwamba tumejenga mahusiano yenye kujenga masaidiano mazuri, hasa kwa sisi ambao mwaka 2014 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwaka 2015 tutakuwa na uchaguzi wa serikali kuu. Kwa hivyo tumejifunza mengi na nimekuwa na wakati mzuri. Ukiwa ni mwanasiasa wa kutoka kule nyumbani, umepata nafasi ya kuja kuona siasa za hizi nchi za ughaibuni, nchi za wenzetu wazungu. Kama mwanasiasa umepata changamoto gani ya kisiasa kulinganisha na siasa ambazo zinafanyika katika nchi hizi za ng'ambo na siasa ya kule kwetu nyumbani Tanzania? Labda mambo mawili makubwa ambayo kwa kweli nimeyaona na ambayo kwa kweli nasema nikiri tu ni mambo ni mazuri, na ningetamani sana siasa zetu za Tanzania zifike hapo kwa haraka, pamoja na utofauti wa miaka 200 mbele waliopo wenzetu. Lakini kwa kweli mazingira ya kidemokrasia ambayo wanayo, unaona kabisa jinsi ambavyo wanacheza kwenye uwanja huru wa kidemokrasia, fair democratic environment, na hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo wanafanya siasa zenye hoja ya nguvu, siasa zenye hoja ya nguvu, zenye mikiki mizito, zenye kurushiana maneno mazito na makali ya kihoja, wakivumiliana bila chama tawala kuhisi kwamba kimeonewa, kimetukanwa, kimevunjiwa heshima, au bila chama tawala kuhisi kwamba hawa wanaleta vurugu. Na ndicho ambacho nimekiona. Ukisikiliza jinsi ambavyo chama cha Conservative kinashambulia Labour, na jinsi ambavyo Labour kinashambulia Conservative, na jinsi ambavyo wanavumiliana, huyu anapopewa mambo mazito anayajibu na huyu anapewa mambo mazito anayajibu, unaona jinsi ambavyo ni ukomavu wa kipekee sana. Tofauti sana na mazingira yetu ya nyumbani ya kisiasa, ambapo mara nyingi sana Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakitafsiri hoja za Chadema kama chama kinafanya vurugu, chama kinazungumza maneno makali ya kuvunja heshima. Kumbe ndizo siasa hasa katika mazingira ya kiupinzani, kwamba chama cha upinzani kitazungumza hoja
hasa katika maeneo ambayo chama tawala kimeshindwa kufanya. Na katika mazingira hayo, lengo na nia ni kwamba hawa ambao wako madarakani pengine wafunguke macho, wafanye sawa sawa na ambavyo inatakiwa kufanyika. Kwa hiyo uvumilivu, kuvumiliana kwa namna ile, kwa kweli kumenipa picha nzuri sana ambayo tunaweza tukajifunza. Na pamoja na utofauti wa miaka, kwa kweli pakiwekwa dhamira ya dhati sana, ya kudhamiria kunako maanisha, tunaweza tukafupisha hiyo miaka hiyo, tukajikuta hasa tutakapotengeneza mazingira mazuri ya kidemokrasia, uhuru wa kuongea, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kukusanyika, uhuru ambao utakuwa katika mfumo mzuri wa kisheria bila kuathiri sheria. Uhuru ili kuitengeneza demokrasia nzuri ya vyama vya upinzani. Umetoka Tanzania hivi karibuni, na katika jambo ambalo umeliacha kule Tanzania ambalo liko very hot sasa hivi ni swala la mchakato huu wa katiba mpya ambayo itaipeleka Tanzania katika upya wake. Na tumeona vyama vya Chadema, Kafu pamoja na NCCR Mageuzi, uongozi wao umeshirikiana pamoja kufikisha mawazo haya kwa wananchi, kukataa ama kutokubali mtiririko mzima wa jinsi swala hili la katiba unavyoenda. Kuna kitu gani ambacho unacho ndani ya moyo wako ambacho unaweza ukawaambia Watanzania waishio diaspora ama waishio nje, ushiriki wao katika swala zima hili la mchakato wa katiba mpya? Nashukuru. Katiba ni kama tunavyofahamu, katiba ni mkataba ambao unamzungumza mwananchi pamoja na wale viongozi ambao wananchi wamewapa dhamana kwamba tunawapa dhamana hii, mtuongoze, mtutawale. Kwa hiyo katiba ndio mkataba ambao unawaweka wale viongozi kwamba wananchi wanawaambia haya ndio mambo ambayo tunatarajia myafanye kwa mfumo na utaratibu huu. Kwa hivyo uandishi wa katiba, kuitengeneza katiba ni swala linalomhitaji kila mtu. Na nitoe wito huu kwa Watanzania waliopo nje, mathalani hapa nilipo hapa Uingereza sasa, kwamba wajitahidi kushiriki kwenye mchakato huu kupitia balozi na kupitia mifumo ambayo iliyo rasmi ya kujikuta maoni yao yanasikilizwa. Na tuko kwenye awamu hii sasa, tunakwenda kwenye bunge la katiba. Bado wana fursa kupitia wale wawakilishi watakao kuwepo kwenye bunge hilo kuhakikisha mawazo yao kuhusu katiba yanasikilizwa na yanafika. Niseme tu katiba ni kama nilivyosema awali, ndio supreme law of the land. Inatakiwa kufanywa kwa umakini mkubwa. Si jambo linalotakiwa kubeba hisia na maoni ya watu wachache. Na utofauti ambao umejitokeza hivi karibuni, kwa kweli ukiupima kwa akili iliyotulia, unaona kabisa vyama vya Chadema, CCM na CUF tulikuwa tuna hoja ya kimsingi sana, hoja ya watu. Na naomba niseme hivi, sio hoja ya Chadema, ni hoja ya watu, kwamba tunaitaka serikali ambayo ilikuwa imeleta mswada bungeni kwamba kwa pamoja tutengeneze mchakato ambao utakuwa mzuri wa kutusababishia product nzuri. Hiyo ndio concern yetu hasa, mchakato mzuri utakaosababisha tupate product nzuri, yani katiba nzuri. Sio mchakato wa kutaka katiba ya Chadema, no. Sio mchakato wa kupata katiba ya NCCR Mageuzi, hapana. Sio mchakato wa kupata katiba yenye utashi wa viongozi wachache wa Chadema, hapana. Tutengeneze mchakato mzuri utakaosababisha tupate katiba yenye inayo reflect maoni ya Watanzania, sio maoni ya kikundi kidogo cha wana CCM au wana Chadema. Kwa hapo ndipo pamekuwa ugomvi wetu. CCM ukiwaangalia utashi wao na dhamira yao na jinsi mchakato wanavyoupeleka na hata kilichotokea bungeni, unawasoma kabisa. Wote ni watu wazima, sisi tuna akili vizuri, tunaweza kupima na kuchambua mambo. Unaona kabisa wanataka mchakato, process ibebe namna ambavyo CCM wanataka, kikundi kidogo cha watu wanataka. Sasa hatuwezi kukubali, hii ni nchi yetu wote.
CCM hawawezi kujifanya kwamba wao wana akili kuliko watu wengine au wana uchungu wa nchi kuliko watu wengine. Hapana, hapana. Ni vyema mawazo ya watu wengine wote yasikilizwe. Kwa hivyo umoja huu kwa ajili ya jambo hili pekee maalum la katiba ndilo lililopelekea vyama vya Chadema, CUF na NCCR tuwe pamoja ili tuweze kuwaambia wananchi kwamba hichi ndicho ambacho tunakitarajia kifanyike kwa pamoja, na tumemsihi rais asiusaini mswada huo ili urejewe, tuupitie kwa upya, tuangalie, je, mchakato huu kwa utaratibu huu tutapata product, tutapata katiba ambayo Watanzania wanatarajia kuipata. Sasa tujiulize maswali haya, na ninaamini rais atakuwa ametumia busara nzuri tu kwamba kuna jambo linatakiwa kuangaliwa hapa kabla ya mswada huu kupitishwa. Hapo ndipo palikuwa na departure kati ya chama cha Chadema na chama cha CCM katika process, mchakato wa katiba, product iwe ya namna gani. Nimepata taarifa hivi karibuni ama nadhani jana ama leo ya kwamba Mheshimiwa Rais Kikwete hakuweza kusaini ule mkataba kurudisha. Ina maana kwamba naye ameona dhamira ya Watanzania waliopo nyuma ya hivi vyama ambavyo vinawasindikiza. Atakuwa ameliona na itakuwa ni habari njema sana. Nimelisikia kwenye vyombo vya habari hilo, itakuwa ni habari njema, na kitu ambacho ninaamini sio kwamba walikuwa hawaoni nini kinachoendelea. Ninaamini kabisa waziri na wote waliokuwa waliotengeneza ule mswada waliona ni kitu gani wanakileta bungeni, kwa sababu si watu wote wana akili, wanaona kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanajua ni kitu gani wanachokifanya, na kwa kweli kitu kinachotusikitisha ni kwamba kuna vitu vingine ni vya logiki nyepesi mno. Sasa tunakwazika kwa sababu unaona ni makusudi tu ya kulazimisha kufanyika hivyo ambavyo wanataka ifanyike. Sasa kama rais atakuwa ameona kwa mara ya pili hii na akachukua maamuzi haya, basi sio tu atakuwa amesimama na Chadema, hatakuwa hajafanya hivyo kwa sababu ya Chadema, hapana, ni kwa sababu ya Watanzania. Kwa sababu issue kubwa ni Watanzania, sio ajenda ya Chadema. Na Chadema tuwezi kusema kwamba kwa sababu tumeshinda, hatuwezi kusema Chadema imeshinda. Issue ni Watanzania, sauti yao imesikilizwa na Chadema ilitumika kufikisha ujumbe wa Watanzania. Umekuja katika hii ziara yako ya huku Uingereza baada ya kumaliza mkutano wako ambao ulikuwa ndio maalumu ambao umekaribishwa huku. Uliweza vile kukaribishwa na uongozi mzima wa Chadema UK kusudi uweze kushirikiana nao katika mkutano ama katika barbecue ambao walikuwa wameiandaa ya kufunga mwaka. Na vile nimepata taarifa ya kwamba ulipata nafasi ya kuweza kukutana na Mheshimiwa Balozi Mheshimiwa Peter Kalage, na ulipata nafasi ya kuzungumza naye. Kuna kitu gani ambacho ulijifunza ndani ya Mheshimiwa Kalage na ubalozi mzima pamoja na uongozi mzima wa UK? Nashukuru. Kweli nimefika London na nilipata fursa ya kukutana na Mheshimiwa Balozi, na ninashukuru kwa ukaribisho aliotupatia kwenye ofisi yetu ya ubalozi. Tulipata fursa ya kuongea naye kwa muda mrefu wa kutosha, tukaribia masaa mawili hivi. Tuliongea naye mambo mengi sana. Nilikuwa na mwenyekiti wa chama wa tawi letu hapa UK, Mheshimiwa Salim, na pamoja na mambo mengi tuliyoongea naye, lilikuwepo jambo ambalo lilikuwa limejijenga na linaendelea kujijenga kwa hisia kwamba ubalozi umekuwa ukipendelea upande wa Chama cha Mapinduzi katika matukio ya Chadema Association. Hata tunapotuma mialiko hawaji. Lakini pia kuna hali ambayo ilikuwa inaendelea kukua kwamba mtu anapoonekana anashiriki mambo ya Chadema, anaonekana kama vile amefanya dhambi hivi, anaonekana kama akisemewa kwenye ofisi ya ubalozi basi kuna jambo fulani atafuatiliwa, anatishwa hivi, kitu kama hicho. Sasa tuliongea na balozi na nikamwambia kuna hii hisia na watu wamekuwa wanaogopa kweli
kushiriki mambo ya Chadema. Shida ni nini? Tatizo ni nini? Je, ni kweli ofisi yako inatisha watu? Kuna watu wanafuatilia watu wanaojihusisha na Chadema na nini? Kwa kweli kama wote tunavyofahamu, kwenye ofisi ya ubalozi sicho kitu tunachokitarajia. Ofisi ya ubalozi kazi yake ni kuwaunganisha Watanzania waliopo kwenye makundi tofauti tofauti. Ninafahamu wako Watanzania chini ya mwamvuli ya Muslim Association, wako Watanzania chini ya mwamvuli wa Christian Association, wako Watanzania chini ya mwamvuli ya Zanzibar Association, wako Watanzania chini ya mwamvuli wa Chadema, chini ya mwamvuli wa CCM na CUF. Sasa kitu ambacho tunakitarajia na ambacho tumekiweka wazi kwa balozi kwamba wajitengeneze picha nzuri isiyo tafsirika kupendelea upande wowote. Na kwa kweli ametuahidi hivyo, sio kuahidi kwamba nitakuja kwenye matukio yenu, hapana, kwa sababu anaweza hata kuwa na mwakilishi wake, lakini kuitengeneza picha ambayo ofisi ya ubalozi haitatafsirika kuonekana inapendelea chama chochote. Na huu ujumbe aliuweka wazi kwamba, na alisema kabisa nije ni useme kwa Watanzania wana Chadema kwamba ofisi ya ubalozi ni ofisi yetu kwa Watanzania wote, haiko pale kumpendelea mtu yoyote, na yeye kama balozi hawezi kufanya jambo kama hilo kabisa. Kwa hiyo Watanzania walioko Uingereza wawe huru kukana Chadema. Hata kama unafanya biashara yako, usije ukawa na wasiwasi kwamba ukiwa na Chadema utatishwa, utafanywa hivi, hapana. Iwapo tutasikia ofisi ya ubalozi inafanya hiyo biashara ya kiuni, hatutarajii wafanye hivyo, lakini tukisikia inafanya hiyo biashara ya kuwawekea watu hiyo tera, kwa kweli tutasikitika sana. Lakini kwa kweli balozi ameliweka vizuri, na ninapenda kumshukuru na kurespect maneno yake kwamba yuko pale kwa ajili ya Watanzania, na ndivyo ilivyo kwa kweli. Yuko pale kwa ajili ya Watanzania, na tumeomba pia Tanzania Association ijitengeneze kama Tanzania Association, isije ikajikuta inatumika kama kachombo ka Chama cha Mapinduzi. Hapana, itumike kuwaunganisha Watanzania waliopo kwenye forums mbalimbali na waliopo kama individuals, itumike kuwaunganisha Watanzania. Asante. Swali langu la mwisho ambalo nataka nikuletee ama nikupatie, wewe umekuwa ni mwanasiasa kwa muda wa miaka mingi ndani ya chama. Kuna mambo mengi ambayo umekuwa ukikumbana nayo katika chama. Kuna maamuzi mengi ambayo umekuwa ukiyatoa katika chama, na umeweza kuja huku UK, umekutana na uongozi mzima wa chama cha Chadema huku UK. Kuna kitu gani ambacho umejifunza ndani ya uongozi wa UK uliopo huku ambao unaweza ukapelekea hiyo nguvu katika taifa, katika Chadema taifa kule nyumbani? Kwa kweli kwanza niwashukuru sana viongozi wa Chadema UK kwa mapokezi mazuri na kwa mkutano huu ambao mmeuandaa wa Tanzania hapa, pamoja na changamoto za kisiasa zilizojitokeza, lakini wote mmeona mamia wa Tanzania waliokuja, wanachama. Tumeingiza wanachama karibia 16 hapa, na kwa kweli niwapongeze sana. Jambo kubwa ambalo nimeliona kwenu, kweli niwe mkweli kabisa, ni passion, moyo mlionao kwa ajili ya Tanzania nyumbani. Otherwise hakuna chochote mnachokigeni kwa kweli. Nyinyi wenyewe mnajiona hakuna chochote mnachokigeni zaidi ya kukusanya nguvu zenu, kukusanya muda wenu, rasilimali zenu kwa ajili ya nyumbani. Huu ni upendo wa kipekee sana, na hichi ndicho ambacho tunakihitaji kwa viongozi wa sasa. Lakini lingine likubwa ambalo nimelipenda sana ni kitu hichi mlichokiunda, Seledi, kuwaunganisha Watanzania wa taaluma mbalimbali, different professions, ili waweze kuwa na mchango nyumbani. Wachumi, wa engineer, watu wa marine, watu wa nini, kuwaunganisha ili waweze kuwa na mchango nyumbani. Mathalan, hasa Chadema tunapokuwa kwenye process sasa hivi ya kuzitengeneza sera zetu, sera mbadala kwa ajili ya kiuza chama towards next election, mmejitoa kila mmoja kwenye eneo lake kuwa part ya timu itakayoshiriki kwenye kuzirefine na kuzireshape sera za Chadema
Lakini sio hilo tu, kwenye mambo mengine mengi tu. Leo hii mmetoa misaada pikipiki, mmetoa pikipiki karibia pikipiki 10. Yule mama Petronella ametoa msaada vifaa vya hospitali, vitanda vya hospitali ambavyo tumevipokea. Mmefanya mambo makubwa. Msaada ambao ndugu Alex ameutoa kwa ajili ya kujenga ofisi Iringa, msaada ambao mwenezi mchungaji umeutoa kwa ajili ya jimbo huko Newala. Yote haya mmeyafanya, inaonyesha mna hamu ya kuitengeneza Tanzania tunayoitaka. Na it's not about the party, it's about Tanzania. Hasa ni kwa ajili ya Tanzania mnayoitaka. Kwa hiyo niwapongeze jitihada kubwa mlioifanya ya kuwaunganisha Watanzania. Sasa hivi mmenionyesha kwenye rekodi zenu mna wanachama 613. Kama mwenezi sasa mmefanya kazi kubwa, umezunguka shejo yako ulionionyesha kuzunguka karibia UK yote, mkiwaunganisha Watanzania kwa wimbo mmoja wa Chadema. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana, na hii ndio kaliba viongozi tunaowataka huko nyumbani. Na niwape changamoto sasa, jamani, ni wakati, rudini nyumbani. Tanzania karibia kuna kucha, rudini nyumbani. Huu moyo mlionayo tunahitaji kule nyumbani. Turudi nyumbani kwenye uwanja ili tuitengeneze the real Tanzania we want. Basi ninashukuru sana kwa wakati wako, asante kwa kushirikiana nasi, na tunakutakia safari njema utakaporudi nyumbani. Tupelekee salamu zetu. Asante sana. Asante.